Ni msudem juu ustaki kujiblame, ila zangu tafuta fame, the need game, came name na the game. Sipendi ma a problem, yunyi wa asana ni maangre. Uwa muna dream tu na ganji, na kujiifanya papasaji kwenye magari. Mini paparazi nda upambia wazi wazi, kama ni kuoa atua oi. Yunyi wa asana squeezy, magoi goi. Mekuwa maizi kama maizi goi, amjimu na jenjoi kawa toi na matoi. Kila wa akati kwa magazeti, mmepiga seti na vibeti. I'm only higher, no malaya, easy ikwaya. Lazima mtagwa juu ingomene ya ubaya. Hapa si ulaya, mtafanya umalaya. Mademji, madem tuwa, day by day, everyday wanasubua. Dem ni msupa, di usupe memzidi. Dem ni msupa, di mamua kwa kaidi. Dem ni msupa, di hakuna kenya jambusa. Oh. Hi, welcome to our house. Yeah. My name is Francis. Hi, my name is Moses, and you are welcome to our house. Okay, what's up? Welcome to Kenya, in Nairobi, the place known as Pipeline is our area, and already we are in our house. Yeah, as you can so see. So be free. Yeah, yeah. You're hanging out with the Jungle Jugglers. We are acrobats in Nairobi. As an acrobat, we do juggling, yeah, like this, something like that, man. And we do b-boy and we do hip-hop rap, yeah. Squeezy dini mekua ni biashara ya kusaka mikwanja kwa mapastas na mafake rappers. Wanaojigamba ati wana supply maujanja kwa vijana, na bado mtaani wanakunywa na wanavuta ganja, kisha wanatungokea ati wana msifu baba makafiri kanisani bicho palisha kisana. Odu, cheki. Hey, Odu. Hey. Odu, chukua ingine watu ujiga. Woo! Uyina pasuka. Woo! I'm better than him, I think, because he just broke the egg. You know, that egg, it was already broken. No. Every morning, we wake up around 5 o'clock, we jog up to the gym, so maybe we can show you guys the gym. Come with us, yeah? My dreadlock, my adlock, my padlock, my afro, na my hat, bozo te tuko, uko, ovako, kwako, iko, ojiko, kiko, mwiko, siako, usiku, shikoko, kwa mtoto, mbele babako, mamako, ndugu zako, dada zako, kwa mlango, chunga meno, wacha maneno, sio mapengo, kiringo, maringo, mkingo, mdomo, uongo, hongo, kwa mabongo, miko dongo, songo, hongo, mpaka bongo, kwa wakubwa na wadogo, kwa watoto, magaidi, wa adogo, wajitahidi, vumilivu, ula mbivu, chikumi. We are here at Sarakasi Dome. This is the place that we used to come daily to train. It's for young generation to come and progress with their technique, dance and sarakasi acrobat. Let us check it out here. Yeah. Manze Morocco. Once again one face na Morocco manze. Once again one face na Morocco manze. Check it. Okay. Yeah. Rap. Ililibonge la ataki mlipuko kama fataki wanaotaka wataki ya pafaya. Mashairi za one face na crew ni low life. Wanaotutaka ubaya apa fire. Ililibonge la ataki mlipuko kama fataki wanaotaka wataki ya pafaya. Mashairi za Morocco na crew ni Kalahari. Wanaotutaka ubaya apa fire.
How are my men? Squeezy wanapenda compare. How are my dem? Squeezy wana saka ufem. Na all of them nobody wanapenda kuplay. Staki ugedi juni no mana ni daddy. Staki kudedi cause yet I'm not ready. Yeah, cause yet I'm not ready. So lazima kwa jina awe mwarabu. Proof of Alice Joe pia ni jina. Nilijaribu kaa mjinga nikagete dwina. So now no stress cause I'm a winner. Mtu mzima nimeshinda. Me was spending kujidu. Boy I'm hot, I'm fire, paga wishy na my sister do. Cause sometimes I'm cool and sometimes I'm rude. I come straight through. Kwa mic I don't think me wanna freestyle too. So don't try to mess up in my hood. Follow the rules, otherwise me ndakuvunja mguu. If you don't know me, why should I know you? Na ukidhani na bonga bonga swezi kadu. Juu kwa safe of his mics, jela mic check 1-2. Me wanna dondoka through. I'm so hip hop, please na kambi kuki jenge juu. Na mafe clap, na ujikampa ndane isa na minisha wabu. Sase na wabidi msepe faster kababu. Juu unfacing my boys wa kiume mbao na jituma. Kusaka hizi mabove. Zie, kusaka hizi mikuanja. Kama fataki wanotaka, wataki ya pafaya. Mashairi za one face na crew ni low life. Wanotutaka ubaya apa fire. Hili ni bonge la ataki mulipuko kama fataki. Wanotaka wataki ya pafaya. Kishika mikrofoni na shika na shaka. Mbaka mwili wangu unawaka. Kama vile unavuweka karatasi kwenye moto. Na kisha linawaka huku nikisafa. Afrika tumesafa. Kwa mtea mingi mingi watu wanatendewa unyama. Huku wakimada pia akina mama. Wengine na wabidi tukuhama. Hakika utadhani drama. Lazima tufanye hima kwa watu wakae na upendo tuwakumbuke. Hao ambao wajapata na sisi huku tunapata kama tuna. So here we are in the middle of Kibera. Kibera slum is one of the biggest slum in Kenya. And this is one of our training centers. We have like four training centers whereby we send some trainers, acrobats, dancers and drumming. They come here just like once or 2 days a week and they teach the children. Kenya, we call it a matatu. These are matatu. So let us take it. Yeah, come with us. Waliletanga tabu za mababu. Kwa kuwapa kadhabu bila sababu. Wakamwaka damu kina mama. Wakafanyio unyama adharani. Kwa kubakwa kwa zamu na zamu. Bila kutuelewana na bila ato ustarabu. Wengine wakakosesho fahamu. Wengine wakamu kujimada julikuwa ni muathara. Kwa kweli wanangu inabidi tuwaze sana jia mafala. Tuwape makavu ili wawache kupretendi. Wakiwa ndani ya suti na makanzu. Jutusha wafahama wana utu za kibinadamu. Jie wana utu za. This is Uruma, one of the Nairobi slums, where most people, like most of these kind of places, is where some poor children and poor people live. So from where I come from, my story, my background, this is the place that I came from. Because you have been living in a poor place like this, and we came from the street. We live in the street for 2 years. 2 years. When my mom died, that was when we were 8 years old. 8 years old.
came from. I want them to be like me. I want one day to see them on stage performing, earning money, moving here and there, not even thinking that, oh, I'm so poor, I will never make it in my life. Me too, I was like them. So we always come and share ideas with them and give them psych in their life that don't feel you will ever make it. You will make it, and to make it so easy. You just have to focus in what you're doing and believe that it will happen. Rap ni one face tena mara nyingine na wenyeji rap hapa full mzuka ile lana my dreadlock my adlock my padlock my afro na my hat cause zote tuko uko ovako kwako iko ojiko kiko mwiko siako usiku shikoko kama mtoto mbele babako mamako ndugu zako dada zako kwa mlango chunga meno acha maneno sio mapengo kiringo maringo mkingo mdomo uongo hongo kwa mabongo mipodongo sonko hongo mpaka bongo kwa wakubwa na wadogo kwa watoto magaidi wa adogo wajitahidi mvumilivu ulambivu jivunie ujurumie jifunikie utulie vuchiliwe usiwawe na mawe ukame ukome kugoma tagoma na ngoma bila no.